kipo tangaza ajira waliomba watu wangapi? Tulikuwa 350. Unahitajika? 7. 350 unahitajika 17. Kwa kuwa namfahamu yeye na mama yake. Mama yake amekuwa hapa akimtumikia Mungu tangu mama yake amekuwa muumini wangu hapa akiwa na miaka ikiwa mingi 28 29. Sasa ni mama mtu mzima na miaka zaidi ya 60. Jopoko limelea mama zao sasa watoto. Yo. Katika jina la Yesu. Yaani kuwa na Yesu raha wewe. Sasa nikasema wala sikuomba. Aipo niandikie mama huyu binti yangu. Nikasema kama wanatakiwa watu 10 wewe utakuwepo. Kama mmoja ndio wewe. Na ubaba shida wakati wanasema bandari sio inauzwa ajira. Akili ya kwanza ikaenda kwa binti yangu. Sasa na yeye usipakosa ajira. Lakini baadaye waziri akasema ajira hasa toa za Watanzania. Maki waziri anasema na mimi. Hapana mzee wako usihofu. Ajira binti yako Rusi tutailinda. Lugha yao wamesema ajira za Watanzania. Si ndio? Sasa mimi hiyo Watanzania zinihusu. Za binti yangu. Kwa hiyo ni kama waziri anasema na mimi. Kwa mzee wako usihofu. Ajira binti yako Rusi italindwa.